hatulazimishi mtu, kwa sababu hata safari hiyo ingine sio kwamba mlitupigia kura. Unajua mimi sio mtu ya kudanganyana, habari hamuku tupatia kura yenu, lakini kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu bado tuliweza tu. Na safari hii kwani tofauti ni nini? Si ni ile group tu? Si ni wale wale? Kwani tofauti iko wapi? Hata safari hii majaliwa ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu yote ni ya Mungu, dawa ni ile ile tu. Ni ile ile tu. Hakuna ingine. Hiyo hiyo. Kwa sababu sisi tuko na mwelekeo, sisi tuko na nia. Sisi hatushambulii mtu. Ningekuwa naambia wengine, safari hiyo ingine, mimi na huyu kijana hapa tulikuwa tumekimbizwa sana na hawa watu bwana. Tulikuwa tumepelekwa huko tukafukuzwa kwa serikali. Tukawekewa kamba ya kwamba tutanyongwa na wazungu. Tulikuwa tunaishi kwa ndege. Kwenda kotini, huyu nambakisha hapa anaendelea kupiga siasa. Yeye akiruka huko na mimi narudi tunapiga piga. Wale ndio walikuwa wenye serikali, si ni kweli? Kweli ama sio kweli? Safari hiyo viongozi ambao tuko nao wengine hatukuwa nao walikuwa upande ule, kwa sababu walikuwa wanaonelea ya kwamba upande huo ndio utashinda. Leo hii kutoka Isiolo, kutoka Marsabit, kutoka Tana River, Taita Taveta, hapa kwenu Kisi, viongozi wengi ambao walikuwa upande ile wameungana na sisi. Sasa jamii, nataka niwaulize Shinyalu, safari hiyo kwa msitu wao ndio walikuwa kwa serikali na bado tukawabwaga. Safari hii tuko na serikali na wengine ambao walikuwa na wao wametoroka kuja kutuunga mkono. Ai! Jameni, ni swali tu, mimi sio na ubaya. Ni swali tu. Matokeo ni ya Mwenyezi Mungu tarehe 8 mwezi wa 8. Lakini mimi vile naangalia dunia hii kienda, hii story. Hii story. Ukiona ukianza kusikia mtu analia sijui ballot paper, badala ya kufanya campaign na kuuliza kura, siku ingine analia ingine, siku ingine analia ingine. Ai, hata yeye ameamua kwa kichwa yake mambo hii haitembei vile alikuwa anafikiria itatembea. Tunaelewana? Shinyalu, tunataka tutembee pamoja. Tunataka tuunde serikali pamoja. Tunataka muwe ndani ya serikali.